Wanafunzi wanne wa shule ya upili ya Shiners Boys mjini Nakuru wanazuiliwa na polisi baada ya kudaiwa kuhusika na mauaji ya mwanafunzi mmoja aliyefariki baada ya kudungwa kisu Jumamosi usiku. Wazazi wametaka majibu na ni vipi watahiniwa ama mtahiniwa aliingia shuleni akiwa amejihami na silaha. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge anatupa maelezo zaidi katika taarifa yetu funguzi. Eunice Nyaboke ni mmoja wa wazazi waliofika shuleni Shiners baada ya mwanawe kumpigia simu saa 6 usiku akimfahamisha kuhusu tukio hilo. Mtoto akatuambia huko mama kumepigwa, watoto wamepigana, kuna mtoto amedungwa kisu mara imetoka nje. Sasa watoto hawako hata ni kubaya. By the way, mtoto alikuwa analia. Mwalimu mkuu anasema tukio hilo lilisababishwa na mzozo kati ya wanafunzi watano waliokuwa wanalumbana ndani ya bweni lao kuhusiana na kisa cha wizi. Sababu kuu ya hawa vijana kupigana, kuna wale wanasema sanduku ilivunjwa. Sasa hawa walikuwa wanataka walipwe ama kasi hivyo basi waanze kujilipishia kisasi. Mtafaruku huo uliishia kudungwa kisu kwa Vincent Ngugi ambaye alikuwa mtahiniwa na mwanafunzi mwingine akiuguza majeraha ya kisu pajani. So we rushed the boy to PGH but the boy lost his life. Wanafunzi waliohusika kwenye tukio hilo wanadaiwa kuwa na historia ya utovu wa nidhamu shuleni. All the four boys were under suspension. This is the main suspect. So he ran away and he arrived at home in Nairobi. That is some minutes to 2 a.m. Wanafunzi wanne akiwemo mshukiwa mkuu katika mauaji ya Vincent wametiwa mbaroni huku uchunguzi wa kisa hiki ukiendelea. If they will be culpable, then they will be held in custody. There will be an arrangement to bring them every morning to school, do exam and take them back to police station. Wazazi wanapendekeza wanafunzi waliosalia shuleni wapewe ushauri nasaha. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.